Mtahi Ngunyi ameweza kufanya uchunguzi mtandaoni kubaini idadi ya watu wanaounga mkono finance bill ya Ruto. Ngunyi kwa maoni yake alisema kuwa mswada huo umetumiwa kwa silaha dhidi ya Wakenya na ana imani kuwa utapitishwa. Kisha akawataka Wakenya waseme kile ambacho ama wapige kura na waseme kile ambacho wabunge wao wanapaswa kupigia kura, ndio au hapana. Mswada wa fedha umekuwa silaha kwa siasa na hunch yangu ni kwamba itapita. Ruto aende kwa maamuzi ya ujasiri, sio maamuzi maarufu, lakini mbunge wako apige kura vipi? Ngunyi aliweza kutweet na kuwaekea Wakenya pale waweze kupiga kura na kuchagua maoni yao. Kulingana na sasisho la hivi punde kutoka kwa kura ya maoni ya watu wengi, Wakenya wengi wanapinga mswada huo. Asilimia 54 ya wapiga kura walisema wanataka wabunge waikatae, huku asilimia 30 wakisema ipitishwe. Asilimia 16 ya kura hata hivyo walisema hawajali kitakachotokea, wakimaanisha wako tayari kwa lolote litakaloamuliwa. Nikirejelea chapisho ama tweet yake, Mutahi Ngunyi aliandika, "The finance bill has been weaponized for politics and my hunch is that it will pass. Ruto should go for bold decisions, not popular decisions. But how should your MP vote? Yes for the bill iliweza kupata 30% na no iliweza kupata 54%, yani 54%, whatever, don't care 16%.